Hujambo mtazamaji wa YouTube channel ya habari za bango. Kila kukicha, tunakuletea mambo mengi mapya ya kupendeza. Tuiridhishe nafsi yako na uenjoy zaidi. Kama unatazama video zetu kwa mara ya kwanza, basi fanya kweli. Like and subscribe kwenye hii channel ya habari za bango. Ili uenjoy na usipitwe na lolote. Tunakuletea safari ya maisha yangu hapa katika channel ya habari za bango. Katika episode hii ya pili ya safari ya maisha yangu, leo hii tunachimba kwa undani kabisa na kukusimulia kwa kina kabisa taswira halisi ya maisha yake msanii wa bango Lola Junior tokea utoto wake. Mimi ni mtaalam Ronald Thoya. Kama kawaida, camera work courtesy of Paul Saul Photography. Mtazamaji, we begin. Msanii Lola Junior alizaliwa tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 1998 katika kaunti ya Kilifi, eneo la Rabai Simakeni. Lola Junior ni mtoto wa 4 wa mzee Goa Mwachenye almaarufu kama Babu Lola. Babu Lola alikuwa miongoni mwa pioneers wa Kaya International, ambapo alikuwa akipiga gitaa katika bendi hiyo. Mwaka 2006 ndio mwaka ambao Lola Junior alipoanzia masomo yake ya chekechea katika shule ya Kailo iliyoko Rabai. Alisoma katika shule hiyo hadi darasa la 8 alipofanya mtihani wa kitaifa wa KCPE na akafaulu. Baadaye Lola Junior alijiunga na shule ya upili ya Reverend Canon Kuri iliyoko eneo la Rabai. Mwaka 2018, Lola Junior akiwa kidato cha pili, nyumbani kukawa na changamoto ya kifedha na karo ya shule ikawa ngumu kupatikana. Hapo ikamlazimu Lola Junior kuachia masomo akiwa kidato cha pili. Lola Junior aligundua talanta yake ya muziki tokea kitambo, na mwaka huo huo 2018 ndipo alipofanya maamuzi ya kuzifuata nyayo za babake na akajitosa kimasomaso katika sanaa ya muziki wa bango. Katika maisha yake ya muziki, Lola Junior alifanya kazi na bendi ya Bango Academia yake Kilonga Ngala, ambaye ni mtoto wa mzee Ngala mwenyewe. Katika bendi ya Bango Academia, Lola Junior alipata mafunzo ya undani kabisa kuhusu muziki. Baadaye Lola Junior alijiunga na bendi ya Zegede Sounds Band. Miaka kadhaa baadaye, babake akaihama bendi ya Kaya International. Hapo ikamlazimu Lola Junior kujiunga na babake na wapigaji wengine waliokuwa Kaya International kama vile Juba, Elijah Mpere na una band wengine. Wakaungana na wakaunda bendi iitwayo Kaya E. Mwaka mmoja baadaye, Lola Junior kwa ujuzi na waledi aliyokuwa nao akaanzisha bendi iitwayo Mawimbi International Band. Bendi hii inafanya vizuri na imemjengea umaarufu sana Lola Junior. Lola Junior anamshukuru sana babake, management nzima ya Mawimbi International Band, akiwemo Sammy Travis ambaye ni manager wake kwa sasa na Jay Cruz. Mtazamaji, fahamu kwamba siku zote mbuyu huanza kama mchicha, ila mbuyu siku zote hauwi mchicha. Akili kichwani, mtazamaji. Hii ni simulizi ya maisha yangu, na mimi ni mtaalam Ronald Thoya. Camera work courtesy of Paul Saul Photography.